Naitwa Isa Kipole. Ni fundi ambaye nimefanya kazi kwa muda mrefu kwa miaka 20. Niko kwa muda mrefu sana kwa nangaika kufanya kazi rangi mbaza kufanya kazi ya finishing. Nangaika kama kampuni kwa muda mrefu, bahati nzuri nimepata Gold Star. Gold Star inanifanya ni fundi mzuri kutokana na kazi material yake ilikuwa ni mazuri sana. Rangi zao ni nzuri, ni zina ubora wa hali ya juu. Ni rangi ambayo inadumu na koti mbili tu tayari shafunga imekubali. Kwa hiyo inanifanya kazi yangu iwe nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana Gold Star, wako vizuri. Nashukuru sana.